Hii ni makala fupi inayoelezea kuhusu tamaduni na asili zetu kama Watanzania. Kama ilivyoada, Chuo Kikuu Huria na Shimulimuli tulibeba dhima ya kwenda kumulika tamaduni za Watanzania. Tukajaliwa kutembelea mikoa mitano. Tulivuka mabonde, milima, mapoli, vichaka kuona hazina mbalimbali za makabila mbalimbali. Ndani ya mikoa ifuatayo, mkoa wa Morogoro katika kijiji cha Vidunda, ambapo mwenyeji wetu ndugu Makene alituongoza. Tulipata kuona vitu vingi vya asili, hasa maporomoko ya maji, ufugaji wa samaki kwenye mabwawa, hali kadhalika ngoma za asili kutoka kwa Wanavidunda. Sisi tumekuta wazee wanacheza. Ndio. Mimi nilipomaliza tu shule mwaka 82, ndio 83 nikajiunga na mimi na kundi la wazee. Kundi la wazee. Kadiri tunavyoishi wengine wanapungua, wengine wanaongezeka ili kuimarisha ngoma yetu. Ndio. Kikundi hiki kinaitwa kikundi cha Chinigu kutoka Vidunda. Cha Chinigu. Upekee wao, machifu walifuata dini ya Kikristo, na hivyo kijiji kizima kinaishi waumini wa Kikristo na nyumba za ibada ni makanisa pekee. Walio wengi, kwa hiyo Wahehe walikuwa wanatumia neno la Vidunda. Walipofika maeneo ya Vidunda, basi neno lile fi likabadilika na kuwa vi, kutoka Vidunda na kuwa Vidunda. Kwa hiyo ndivyo tumeendelea kuishi mazingira haya karne na karne. Kwa hiyo kulikuwa na utawala mbalimbali wa kichifu, wakiwepo wachifu wa kina Yanda, wakina Josefu ambaye alikuwa anaitwa Bwana Fedha. Na alikuwa anaitwa Bwana Fedha kwa sababu alionekana kipindi hicho watu wengi walikuwa wanampelekea hizi rupia hela moja. Kwa hiyo alikuwa na sanduku, alikuwa amejaza fedha nyingi sana. Kwa hiyo jina lake kutoka Josefu ikabadilika kuwa Bwana Fedha. Baadaye ukaja utawala mwingine wa Kinangira ambaye alikuwa anaishi Kibebi, na mtawala wa mwisho kabisa wa Kividunda anaitwa Ali Ndira ambaye yeye alifariki huko Mikumi, na mpaka leo kaburi lake lipo ambalo linaonekana. Kadhalika tukaelekea kule kusini mwa Tanzania ambako ni Newala. Mwenyeji wetu ndugu Aktali alituongoza kama ilivyo Tichaka chocho kwenda kutafutia tamaduni. Tuko Chiwindi kwa ajili ya tamaduni, lakini kuna mwenyeji wangu Aktali hapa ameweza kutuleta huku kuweza kupata tamaduni 2-3 ambazo tutajifunza. Bwana, come. Tulifanikiwa kuona tiba za asili zinavyofanya kazi na uhalisia wa kutibu wagonjwa. Wananifukuza nakimbia niende kuifichua huko. Tiba hii ndumba ni nini? Hii ndumba yani ndio moja ya kukabidhiwa vile vitu. Kwa hiyo huu naweza nikatia dawa tu, haina kitu saizi. Ila mimi naweza nikaweka dawa ndio kwa ajili ya kutibia wagonjwa. Kuna wagonjwa tofauti, ndio magonjwa yale yako tofauti. Kuna wagonjwa wengine, lakini pia uchongaji wa vitu vya asili. Kama unafahamu, Wamakonde ni wachongaji wazuri wa vinyago kwa kutumia mti wa mpingo. Hata chanuo hiko unachokiona kimetengenezwa kwa mti wa mpingo. Ni ngumu. Kama unavyoiona. Alafu vyombo vyangu ni hivi. Alafu hii hapa inakuwa ni gogo. Sio kwamba kunatoka kwamba kuna kitu wamekitengeneza afu akaniletea, hapana. Kunakuwa gogo. Alafu gogo unakata kwa msumeno, kama unachukua vipimo, yani unachukua hivi. Alafu nakuja kukata hapa. Alafu lile gogo unasimamisha. Umeelewana? Alafu nachukua upanga. Ndio. Alafu napanga sasa hivi. Alafu napiga juu. Yaani ukiwa mzuri unajiacha. Kwa hiyo pale ninapata zile frame, kama nikipata 5, nikipata 6. Ndio. Alafu natumia kifaa hicho ambacho alicholeta kijana sasa hivi. Ndio. Hiki hapa. Hiki hapa ndio nachonga ili sasa frame hii inakaa safi kabisa. Alafu baadaye naweka vipimo, meno yatafika wapi. Ndio naweka kipimo,
alafu natumia sasa kuweka meno. Sasa meno situmii kipimo, yani tulipata bahati ya kupata historia ama kusikia historia ya Shimo la Mungu kutoka kwa afisa utamaduni Faraji Hamisi. Hakika Tanzania ina vivutio vingi vya asili. Ni eneo ambalo Mungu amelitumia kwa wao kufikisha ujumbe kwake na kuweza kupata yale ambayo wanayatarajia. Lakini kitu kingine, hili eneo huwa tunalitumia pia kwa ajili ya kupata tiba za asili. Wako wataalamu wa tiba asili ambao wanaingia hapa chini. Iko miti ambayo inaaminika ni nadra sana kuipata maeneo mengine, lakini hapa inapatikana. Kwa hiyo wanapofika hapa wanakuja kuchimba hiyo miti, wanaenda kutibu watu, dawa ambazo zinasababisha muda mwingine wengine wanapata nafuu kwenye mifupa. Wako wataalamu wa tiba asili wanachukua miti hapa kwa ajili ya kwenda kutibu mifupa na vitu kama hivi. Ni miongoni mwa sababu zilizopelekea kuliita Shimo la Mungu, kwa sababu waliamini Mungu amelitumia hili shimo na miti iliyoko hapa kama sehemu ya kuwakomboa watu wa eneo hili, na ndio sababu wakaliita Shimo la Mungu. Lakini pia viko visa mbalimbali ambavyo, kwa mfano, kuna nyakati hapa huwa panatokea kama utandu hivi unakuja kufunika wilaya mzima hii ya Newala, yani hapa mjini inafunika eneo zima la mjini hapa. Ni kipindi ambacho wazee wetu mababu walikuwa naamini ni wakati ambao Mungu alikuwa anatukumbusha kwamba lazima tufanye jambo kwa ajili ya hili Shimo la Mungu. Kwa hiyo yanafanyika hayo matambiko kwa ajili ya kumomba Mungu kuondoa balaa mbalimbali ambazo aidha zinaweza kutunyemelea au zikatukuta wananchi wa Newala. Kwa hiyo ni shimo ambalo limekuwa na historia kubwa, na kwa sasa sisi upande wa serikali, jukumu letu la kwanza, tunashirikiana na wahifadhi ambao ni wakala wa misitu TFS kwa ajili ya kuhakikisha tunapanda miti kwenye baadhi ya maeneo ambayo msitu ulishaanza kumegwa na mvua, kwa sababu kwa mfano mvua ya mwaka 2004 kama sikosei ilinyesha mvua kubwa kama siku 3 mfululizo, na ule mmomonyoko ukaongezeka kwenye baadhi ya maeneo, na hili shimo linakaribiana kabisa na shule ya sekondari ya kutwa Newala. Kwa hiyo yuko karibu kabisa na makazi ya watu. Lile halijafika, ila sasa kutamani na sisi wenyewe akina watoto wa mwaka huu wanayetaka masuala ya kusema mwanangu aluke tu. Sio kusema atamaniwe. Siku za nyuma zile walikuwa wanatucheza kwa miaka 10. Sasa pale mtu hawezi kachelewa kutamaniwa. Lakini mwaka huu ndio tumebadilika. Tumekuwa na mtindo wa kisasa ambao usioeleweka. Tunakuwa na mila zingine sasa, tumeshabadilika na watoto wetu. Ikitokea labda mtoto wa Kimakonde yeye hajachezwa unyago, labda kama ni mzazi wake amekataa kwamba mimi sitaki mwanangu achezwe kabisa unyago, hiyo kuna athari yoyote ambayo inaweza ikampata huyu mtoto ambaye amekataa kuchezwa unyago? Haiwezi kumkataa, ila sasa kuna kitu ambacho kinamkuta yule mtoto, kwa sababu watoto wenzake wote wanakuwa kule jandoni na wachezea. Sasa yule mtoto anajisikia vibaya, inakuwa kama bado hajaaluka. Sasa na hata kina baba wanamsuasua kusema mtoto huyo hajaaluka, tutamwingiliaje? Ndio ikawa sasa tumekuwa sasa wote tuchezwe unyago kwa huku kwetu kwenye wa Makonde sisi. Na hasa mnapokuwa kwenye unyago, ni vitu gani ambavyo ni muhimu ama kuzingatia yule bibi mkubwa ambaye amekabidhiwa wale watoto wanapoenda kule kwenye unyago? Vitu gani huwa vinafanyika kule? Tunachukua, kuna kitu wanaita imale, tunachukua unga, tunachukua nyungo hivi za kuwahi kutengeneza vile vitu vile, na tunachukua, kuna kitu fulani tunaita liwondo, huko kwetu tunaita liwondo, wanawagula tu kwenye mti hivi, ndio mtoto yule tunamvesha. Ndio kawa tumesha, na sisi akina mama tunakuwa na unga wetu tunayofanya taratibu zetu ili kumchezea yule mtoto, ili ajue kwamba na mila zetu za kumpa mila za kuheshimu wazazi. Nasi kama Shimulimuli tukasema bado safari ni ndefu sana tunayo. Tukasafiri mpaka kaskazini mwa Tanzania, nako ni mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same. Ashukuliwe mwenyeji wetu ndugu Elihaki. Tuliongozana naye mpaka katika msitu wa Kwizu. Taratibu.
Hizo usilazimishe uemee kwenye pua. Unateseka ukiniambia hivyo unateseka. Wewe unavyojua wewe. Shida. Ingie kwenye pua si ndio? Hapo tulipata kuona vyakula vya asili kama makande na ugali wa ndizi. Kulikuwa na sehemu ya tiba asili ya matambiko na upekee uliopo wa historia kwamba walikuwa na watoto wakizaliwa na ulemavu wa viungo ama albino. Kwao ni mkosi. Kwa haya na kwa mahindi hapa. Na kwa mahindi sio haja kuolewa. Kwa hapa ndo mashina ya kijani. Wangu ndo wapi kwa ndio kia mia. Kama dikani hicho. Chochote dia ile. Kisogeni chukua. Asili ya ngoma kama hii ngoma tulikuwa tunacheza inaitwa majuma. Kwa hiyo ngoma zamani wakina mama wakiimba walikuwa wanaimba kwa ajili ya vijana, yani wasichana. Wanaambiwa wakienda kwenye sherehe kuna ngoma zinapigwa, waende kucheza ngoma, wasizunguke huku na huko, maana walikuwa wanawafunza. Kwa hiyo walikuwa wanaimba kuwa kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Majuma. Kazi yake akienda kwenye ngoma, hachezi ngoma na wenzake. Yeye kazi ni kwenda kuzunguka huko. Sasa akaambiwa wewe utakuwa ina maana anafunzwa kuwa usizunguke huko, maana ukizunguka huko ni mambo mengi utayafanya. Kwa hiyo ndio maana wakaimba hiyo ngoma ili mtu ukifika kwenye ngoma, maana ngoma kipindi hicho zilikuwa zinachezwa usiku. Sasa unaambiwa ukae kwenye duara na wenzako ucheze, usizunguke huko. Sasa hiyo mshamuro, maana yake ukienda huko hujui utafanywa nini. Ndio maana ya hiyo ngoma. Kwenye ngoma nimeingia kwenye ngoma, nilipenda ngoma nilivyoulizia maana yake. Sasa ndio maana nikaona na mimi nijiunge kwenye kikundi cha ngoma ili tuwe tunafunza. Yaani ngoma ni kama ni utamaduni wa kufunza wengine, au kuna tukio fulani tunaenda kucheza kwa ajili ya lile tukio. Ndio maana ya ngoma ya asili. Kulikuwa na mengi sana, lakini bado safari iliendelea mpaka mkoa mwingine, mkoa wa Arusha, wilaya ya Meru. Hakika huku utashangazwa. Unajua Wameru wanaendana sana na Wamasai na kuna tamaduni huwezi kutofautisha, lakini katika historia tumepata kuona utofauti.
Na ndugu Nathanaeli ambaye ni mwenyeji wetu alitupa historia kidogo kutoka kwa wazee pia. Kwa majina naitwa Davison Gabriel Nasari, ni mtafiti wa mila na desturi, jadi na mila na desturi za Wameru. Warwa Wameru ni kabila ambalo walianza makazi yao kuzunguka mlima Meru, hivyo wakaitwa Warwa baada ya kuachana na ndugu yao Mchaga kuelekea mlima Kilimanjaro na Meru kuelekea mlima Meru. Kwa hiyo Mchaga ndiye aliyembatiza Meru jina la Nrwa. Nrwa maana yake ni kupandwa, kwamba yeye Meru alipanda kuelekea mlima Meru. Kwa leo naelezea taratibu za mila na desturi za Wameru kwenye rika. Mwaka 1993 rika liloitwa Kilowio lilitawazwa kwa ajili ya kuongoza ama kwa ajili ya ulinzi, lakini ni kwa ajili pia ya shughuli mbalimbali za kijamii kama vijana. Mwaka 2023 wakastaafu. Kustaafu kule wanaita kulala, na kutawazwa rika jipya ambalo liliitwa Utareto, ambalo ndio rika sasa hivi liloko madarakani tokea mwaka 2023. Wana desturi kwamba wakistaafu huwa wanaacha kumbukumbu. Kwa hiyo mwaka huu walivyostaafu wao waliacha kumbukumbu kwenye jengo hili la poli hapa kwenye kituo cha afya. Wakajenga chumba ambacho ni kwa ajili ya huduma za afya kwenye kituo hiki cha afya cha poli. Kama jengo linavyoonekana nyuma yangu hapo ni jengo hilo la kumbukumbu baada ya rika hilo kustaafu na kufanya sherehe za kustaafu na kutawazwa rika lipya ambalo liliitwa Utareto. Utaona utofauti wake na za Wamasai, jinsi zinavyojengwa nyumba zao, lakini tuliona kwa ndani waliweka sehemu ama partition tofauti: chumba cha mama na baba, sehemu ya mifugo na kulala watoto. Lakini upekee wao uliopo kwao ni chakula, utunzaji wa vitu vya asili na namna ya kutoa ama kupeleka mahali kwa Wameru. Unajua kipi kilitushangaza? Wakati wa kupata historia, kuna chombo cha kuhifadhia asali kimekaa zaidi ya miaka 100, yaani tunasema mtu aliyetengeneza hii ni kama nianza nikasema ni watu wenye miaka 100 na kitu 110. Wanaitwa wazee wa Lutuwati. Tutaona hapa mbele kuna ambavyo sisi tunaweza tukasema tunaziita hao wenye kutengeneza waweza wakatengeneza kama hizi za asili, lakini saa nyingine mimi natumiaga kwamba wanatengeneza digital. Kwa kweli vijana tumewashirikisha pia. Ndio. Mfano kuna mkanda wetu tulio rekodi video yetu ya pili. Tulikuwa na vijana ila kwa sasa hivi wako shuleni. Lakini tumewashirikisha sana. Na wanaimba. Na ungekuwa umepata bahati ya kununua labda DVD yetu ya pili, ungewaona vijana walivyoshirikishwa ili waendelee kunyonyea na kuweza kurithi tamaduni zetu. Duluti. Na duluti manake kina kirefu. Afu duluti vile vile ziwa kama ziwa. Hii hapa ni Crater Lake. Tukisema Crater Lake tunamaanisha kwamba ni maziwa ambayo yanatokana na mifumuko ya volkano. Mifumuko ya volkano ina maana kwamba kama unavyoona ile ziwa lilivyo, kabla ya kuwepo ile ziwa, ina maana kwamba kulikuwa na mlima. Ule mlima ukaja ukazama kwa sababu ya milipuko ya volkano.
Ile mlima ulipozama ikapaswa water table au ile mikondo ya maji chini, alafu maji akapanda juu. Ndio maana ukiangalia hapo huwezi kuona mtu anaingiza maji wala kutoa maji, na maana inlet na outlet ni underground, yani maji yanaingilia chini na yanatokea chini vile vile. Na ziwa limekaa V shape. Ukisema V shape ina maana kwamba yani jinsi unavyozidi kwenda katikati ndo kina kinapozidi kuwa kikubwa. Na hapo awali walipima wakakuta kuna mita 700, lakini vipimo vilianzia kwenye juu, kwenye level ya mlima kule juu, kwenye rimu ya mlima. Na uhusiano kati ya hili ziwa na jamii ya Wameru kimila, hili ziwa ni moja ya kwanza liko Meru. Liko Meru na jamii iliyozunguka hapa ni jamii ya Wameru, kabila la Wameru. Kipindi cha nyuma, kulingana na historia jinsi zilivyo, wazee walikuwa wanakuja kufanya matambiko. Walikuwa wanakuja kufanya matambiko, wanakuja na chinja mbuzi, wanafanya nini kwa ajili matambiko walikuwa wanayafanya, kwamba kama kuna shida yoyote labda au ni mvua, kwa hiyo wanajikusanya wanakuja kwa wanafanya matambiko chini ya miti kadha, miti mikubwa wiko kule inaitwa Ficus sycomorus. Miti mikubwa ni mikuyu. Shimulimuli tukasema hapana. Timu nzima ya production tukahamishia majeshi yetu mkoani Mwanza, wilaya ya Magu. Aise, tulishangazwa na historia tuliyoipata kutoka kwa mzee. Anasema kwamba kijana wa kiume wa Kisukuma yeye atailiwi mpaka yeye mwenyewe apate akili na ajue kwamba kuna kutailiwa. Aise, ni historia iliyotuchanganya sana kidogo, kwa sababu sio ya kawaida. Na tukasikia kuhusu utibuji wao kwa njia ya asili, dawa na namna wanavyoweza kurisisha kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa ajili ya kuweza kutibu wagonjwa. Hayo ni 1 na 2 tuliyoyapata kule mkoani Mwanza. Hakika Tanzania ina mengi ya kusisimua na kujivunia. Na sisi kama Shimulimuli tulipata nafasi ya kutembelea makabila 5 na tumepata mengi ya kujifunza. Huenda ulikuwa unafahamu au haufahamu, lakini sisi ni matajiri wa vitu vya asili na ni jukumu letu kuvitunza na kuvilinda. Hakika ni safari nzuri sana ya kujifunza. Shimulimuli, asili yetu, utajiri wetu. Tuko na majembe haya madogo madogo.